ule secretary wako anakupenda na alikurithi kutoka aliyekuwa secretary wako. Una bahati ya kuwa na secretary viongozi. Secretary wako alikuwa Madam Tuma na akakukabidhi kwa Madam Dachi. Sasa wanakupongeza wote kwa kufunga ndoa, wanakuombea baraka katika ndoa yako. Usisahau ibada. Madam Dachi amekuletea duvet, lakini amekuletea mswala na kitabu cha sala. Kwa hiyo secretary wako ni Madam Dachi. Asante. Na tulikuwa tunaongea mara kwa mara kwenye group, tunafurahi, tunacheka, na huu sio mwisho wa kucheka na kufurahi. Mwanamke daima lazima utafute furaha yako. Tunakutana na mengi, tunakutana na vizuizi vingi, lakini tusipoitanguliza mbele furaha yetu, tutapasuka mioyo, si ndio? Kwa hiyo tulipata nafasi ya kufurahi kweli kweli. Lakini pia tumshukuru Mungu kwa kutupa uhai. Tuna wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye secretary, lakini afya zikayuka. Wengine walipoteza maisha. Huenda tarehe leo tungekuwa nao. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Na tuiadhimishe kama mlivyoanza kufurahi kwa masekreto. Lakini pia tusisahau wenzetu ambao ni wanaume ambao wanatushika mikono na ndio mabega ya kuegemea sisi, si ndio? Japokuwa tunapita sisi wanawake tunapita kwenye changamoto nyingi, lakini wao ndio tunaoegemea zaidi. Kwa hiyo pamoja na furaha hii, wale tulio katika ndoa, wale tulio katika safari ya kuelekea kwenye ndoa, basi tuheshimu kwamba wao ni vichwa vya nyumba. Amina. Kwa hiyo hata tulipoondoka kuja huko lazima tumeaga, si ndio? Tunakumbushwa mara kwa mara. Na ile mbele unaona. Kwa hiyo mimi tu ni hiyo kwamba pamoja na kwamba tunapigania haki, lakini bado mwanamume anabaki kuwa mwanamume. Kwa hiyo tunapochapa kazi zetu na kuangalia mambo yetu, tusisahau kwamba tunadai haki za kusimama, ni zile haki za usawa. Lakini tusiziondoe zile haki ambazo ni za baba. Ndio maana watoto wa kiume wamekuwa sasa katika hali ngumu. Yaani ndio imekuwa ndio eneo ambalo machozi mengi ya wanawake yako. Kwa hiyo tusisahau kizazi cha kiume, tukiombee na tuwape jicho la zaidi la malezi, kwa sababu tukikosa wao basi dunia haipo. Hata wanawake tena hawatakuwepo, kwa sababu ndio tutakuwa tumegota. Kwa hiyo naomba wanawake wenzangu tuendelee kuombea kizazi cha kiume pamoja na watoto wa kike. Nilipokoka nilikuwa namuombea zaidi. Nimeombea sana. Na nampenda sana. Angalia na manati yake kule. Yuko na makubwa ni kule. Aliniokota. Nimeokota. Bismillah. Ndasema. Nilijisikia vibaya nilipojiita tikitimaji. Na usiku nilikuwa nawasiliana na Justin. Nikamwambia kamdomo. Jamani, secretary wangu anabubu sana. Ile siku niliomwokota tu nikasema leo kimbele. Nikampa Justin shilingi 10,000. Sasa tumpelekea lunch. Lakini kila siku analalamika. Wakati mimi nilikuwa naombewa tu.
za shilingi 2000. Kila yeye nilimwokota nikampa shilingi 10,000. Analalamika kila siku. Manati. Naomba uje na manati yako ili baadaye. Na manati na tikiti. Sasa hapa tumekutanisha manati na tikiti. Kuna manati na tikiti. Wewe mtesi na teni pale. Ni hapo kwa teni jamani. Ila kuna mkali huyo maana yuko wapi? Eti kama mnunulia mtandio shilingi 10,000 kwenye